Aleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Bumala, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Walio manyumbani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sisikii sauti zenu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe Bumala. Amen. Kwa majina naitwa Sheila Ndeta Atemi Kioko. Mimi ni mke wa mume moja wa kiume. Nimebarikiwa na watoto wawili. Namshukuru Mungu. Niko mbele yenu kuwapatia ushuhuda. Miaka 12 shetani aliniteka nyara. Kijana mahali huko, mama mahali huko, mzee mahali huko. Miaka 12 shetani alinishika nyara. Aliniteka nyara. Kama vile mchawi anachukua picha yako anaweka kwenye chupa. Nilitekwa nyara na vifungu vya bangi, nilitekwa nyara na vifungu vya pombe, nilitekwa nyara na maisha ambayo hayakumpatia Mungu utukufu. Maisha ambayo hayakumpendeza Mungu kabisa. Sikuwa na muda na watoto wangu, sikuwa na muda na nyumba yangu, sikuwa na muda na mume wangu. Mpaka wakati ambapo nikaja nikakutana na huyu Yesu. Kijana mahali huko, najua kuachana na mihadarati si kazi rahisi. Najua kuachana na pombe si kazi rahisi. Najua kuachana na usherati si kazi rahisi. Lakini kunaye mume mmoja anaitwa Yesu. Mwanaume huyu alinikumbatia. Mwanaume huyu alinipenda. Mwanaume huyu akubali nilivyo wakati huo, nikiwa nimejawa dhambi, nikiwa nimejawa uchafu, nikiwa ninanuka, nikiwa sifai, sistahili. Lakini yeye alinipenda hivyo hivyo, akanipenda, akanibeba, akanibembeleza. Na washangaza, na tazidi kwa shangaza, maana Yesu ananishangaza kila siku ya maisha yangu. Alinirekeshea ndoa yangu. Nilipomkubali tena, akamregesha mume wangu, akaregesha watoto wangu, akaniregeshea afya, akaniregeshea urembo, akanifanya nikawa mchanga, yote kwa utukufu wa jina lake. Sasa hivi nashiriki katika kanisa la Glorious River Church Mombasa chini ya mchungaji Zakaria Mwagandi, ambaye Yesu alimtumia kunikumbatia, Yesu alimtumia kunipenda, Yesu alimtumia kunibembeleza kama vile baba anavyombembeleza binti yake, pamoja na mke wake Grace Mwagandi. Na sasa hivi mnavyonitazama, mimi nimeokoka, niko kwa Yesu. Yesu ndio mume wangu nambari 1, alafu ndio bwana wangu wa ulimwengu, alafu sasa ndio watoto wangu. Mwimbaji mkuu, bado sitatoa CD, very soon coming. Naimba soprano. Yesu ni Bwana, nawapenda. Watoto, mandugu, wazee, wamama, ukimkujia Yesu kwa uwezo wake na kwa nguvu zake, hiyo bangi ambayo umekaa nyumbani wavuta ukinisikia ukicheka, utaacha. Hiyo sigara ambayo umekaa nyumbani ukivuta wacheka, wewe ulio kwenye bar, kwenye wine and spirit, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaacha. Na mandoa zenu zitaregeshwa kwa utukufu wa Yesu. Amen.